Unajua mwanamke mpaka akikwambia tuachane, ujue kabisa ameshajipanga. Na kitendo cha wewe kulazimisha mapenzi kwa mwanamke ambaye hakupendi ni hatari kubwa sana unaiandaa katika maisha yako. Yaani madam, hili swala siwezi kulifumbia macho. Kiukweli kabisa. Mimi nitakuja na kwa boss niweze kuongea naye. Yaani unajua Albert, mimi nilipokuwa nakuja hapa nilijua uko na msaidizi wako. I was thinking we go out for lunch. Data kama angekuepo hapa, kwa nini katae? Nimechoka na hizo na kupenda kila siku. Salama yako huko ndani pasco. Ni mimi kufanya kazi basi. Ukome kuja nyumbani kwangu kunivunjia heshima. Toka nje. Haikufuma, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.